يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا ndio kazi ya mtume Muhammad. Kama ulikuwa hujui miongoni mwa kazi yake na majina yake, alikuwa kitwa ni da'iyan, yani da'i, yani mlinganiaji, yani mtoaji wa darsa, yani mtu mwenye kuwaelimisha viumbe. Innal hamda lillah نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أما بعد إخوة الإسلام والإيمان أحباب رسول الله أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا ndugu zangu waislam wapenzi na wafuasi wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi'ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ama mawduu khutbatina liyawma, inwanuha yakul hatha huwa tariku nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia hii ndio njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
ndugu yangu muislam takriban siku zisizopungua 10 hadi 12 na pengine ijumaa 2 au 3 tulipotea katika mimbari yetu hii adhimu, mimbar iliyoanzishwa na mwenye mimbar sahibul manabir, wa idha khatabta falil manabiri hizzatun ta'ru nadiyya walil qulubi bukau, si mwingine huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mwanzilishi wa manabir za Ijumaa. Tulipotea si kwa kupenda, tulipotea si kwa kulala, tulipotea si kwa uzembe, bali tulikuwa katika njia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislam, takriban miaka 2 mfululizo tulikuwa wenye kupata mwaliko kutoka kwa Waislamu wenzetu wa mkoa wa Kagera. Wama adraka ma Kagera, ndugu zetu wa Kagera walituonyesha heshima na upendo, na wala hawatu kukera. Hatukuwa wenye kujaliwa kuitika miito yao mbalimbali. Kila wanapotualika nasi tuna dharura ambazo zipo nje ya uwezo wetu. Lakini bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu 7 pasina nguzo, ambaye ndiye takapotaka ndipo ndivyo itakavyokuwa, wa matashauna illa an yasha aman illa an yasha Allahu rabbul alamin, amesema wazi wazi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu, hamtotaka mpaka Allah atakapotaka yeye, mlezi wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo tumerudi kidogo na machovu. Pengine mmepata kusikia tulipata kamsukosuko kadogo, japo haukuwa msukosuko mkubwa kama ilivyoelezwa katika baadhi ya vyombo vya habari. Na tuombeeni kwa Allah tupe ikhlasi na aturuzuku tawadhu, unyenyekevu, kwani sasa hivi la kwetu tena sio dogo. Jambo linaweza likatendeka saa 6 usiku kwenye machovu yetu, siku ya pili au wiki ya pili unaweza ukashangaa ukaiona katika vyombo vya habari. Tuombeeni Allah tupe ikhlas, na Allah tukubali na atupe tawadhu, unyenyekevu wa hali ya juu kwake na kwa viumbe wake. Khutba hii nimeiandaa kwa haraka haraka kwa sababu ya machovu nilionayo. Nanyi mnashuhudia leo inaweza ikawa Ijumaa ya kwanza mimi kuchelewa kufika katika khutba hii. Hivyo nilikuwa nikitafuta nini nitawaambia, najua siku nyingi sijazungumza kupitia katika mimbari yetu hii tukufu. Kichwa cha habari kinasema hii ndio njia ya Mtume wetu Muhammad. Kazi pekee, njia pekee, wadhifa pekee ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni hii, ndugu zangu. Ni katika suratu Yusuf Allah anaeleza kazi ya Mtume Muhammad. Walimwengu na ulimwengu, sikilizeni kazi ya Mtume Muhammad. Katika suratu Yusuf aya za mwisho Allah anasema, قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
kazi yake haikuwa kupiga debe kuzipigia debe vyama vya siasa. Kazi yake haikuwa ni wito kuita watu katika disco na mziki kabambe. Kazi yake haikuwa propaganda. Kazi yake haikuwa majungu. Kazi yake haikuwa fitna. Kazi yake haikuwa porojo. Kazi yake ilikuwa ni hii. Na hongereni na pongezi ziwaendee wale wote walioamua kufuata na kufanya kazi ya Mtume Muhammad. Qul, sema ewe Muhammad. Ni amri kutoka kwa Allah. Anamwambia awaambie hao waja. Qul hadhihi sabili, ay hadhihi tariqati wa maslaki wa sunnati. Waambie hii ndio njia yangu na hii ndio maslak yangu na hii ndio sunna yangu na hii ndio mwenendo wangu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Allah anamwambia tangaza kazi yako, wajue wewe ni mwajiriwa wa nani. Qul, sema, amri kwa Muhammad, waambie hawa majini na wanadamu, hadhihi sabili, hii ndio wadhifa wangu, hii ndio njia yangu, hii ndio system yangu, hii ndio program zangu, na hii ndio sera zangu, na hii ndio kazi yangu mimi Mtume Muhammad. Yawezekana wakawepo baadhi ya Waislamu tusijue kazi ya Mtume hasa ilikuwa ni nini. Na pengine wasioko Waislamu ndo kabisa wengi wao hawajui kazi ya Mtume wetu Muhammad. Allah anamwambia tangaza kazi yako. Kisha wakaribishe watu wote watakaokubali kufanya kazi hii. Kazi haina ubaguzi ndugu zangu. Ikichama anakaribishwa kila mtu ndugu zangu. Hizi sera safi kabisa za kumtangaza mmoja tu, naye ni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Hii ni kwa ajili ya kila atakayotaka. Qul hadhihi sabili, waambie hii ndio njia yangu. Ad'u ila Allahi, mie Muhammad ninalingania, ninawaita watu, viumbe, majini na wanadamu, athakalaini, ila Allahi, ninawaita kwa Allah, mola wa haki, dhalika bi anna Allah huwa alhaqu, wa annama yaduuna min dunihi albatil, kama ilivyokuja katika Qur'ani, huyo ndiyo Allah mola wa haki, na vyote vile wanavyoviomba kinyume chake ni batili kabisa. Ninawaita waja kwa Allah, kwa mola wao wa haki. Tena ala basiratin, kwa elimu, kwa hoja, kwa yakini, kwa ushahidi, kwa kisheria kabisa, na kwa busara na hikma. Ana mie Muhammad, hii ndio kazi yangu. Wamani tabaani, na yoyote atakayekuwa tayari kunifuatamie, hii ndio pia njia yake. Hii mtume anatutaka Waislam, kama si wote basi asilimia kubwa, tufanye kazi yake aliyokuwa akiifanya yeye mwenyewe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha kasema wa subhanallahi, na metakasika Allah, wa ma ana minal mushrikin, na mie Muhammad natangaza wazi wazi, mie si mshirikina, mie si katika washirikina. Ndugu zangu, nini nataka kukwambieni katika siku hii ya leo? Kwa ikhtisari za hali ya juu, nataka nikwambieni kazi ya mtume wetu Muhammad. Kazi ambayo nitathubutu kusema na nitanuku, na kama ambavyo Allah
kati ya Qur'ani na sunna na wala hatuzugumzi pasina rejea au maraje. Qur'ani tukufu katika suratu Fussilat, Allah anaeleza ni nani mwenye kazi iliyo bora duniani, ni nani mwenye wito ulio mzuri kabisa hapa duniani. Tuyache aya hii katika suratu Yusuf iliyotuweka wazi wazi kabisa kazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini Allah katika sura nyingine anasisitiza, anatufahamisha kabisa kabisa ya kuwa hakuna kazi iliyo bora, hakuna wito ulio bora, hakuna maneno iliyo bora, hakuna kauli zilizo bora na zilizo nzuri isipokuwa ni kauli hii. Waman ahsanu وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا. Nani nani mwenye maneno mazuri zaidi? Nani nani mwenye kauli nzuri zaidi? Nani nani mwenye wito mzuri zaidi? Mimman da'a ila Allah, kuliko yule aliyeamua kuwalingania waja na kuwaita kwa Allah. Hivyo basi, niruhusuni niseme kwa kinywa kipana. Hivyo basi, niruhusuni niseme kwa ufasaha wa hali ya juu ya kuwa hakuna mtu aliye bora duniani kuliko mashekhe wa Kiislamu, kuliko madai wa Kiislamu, kuliko wahadhiri wa Kiislamu, kuliko walinganiaji wa Kiislamu, ambao wito wao, miito yao ni kwa ajili tu ya kuwaita waja kuja kumtambua Mola wao. Ndugu zangu, Qur'ani inatueleza ukimkuta mtu kasimama anawalingania watu kwenye dunia, huyo hana kheri. Ukimwita, ukimkuta mtu anawalingania watu kwenye vyama vya siasa, huyo hana kheri. Ukimkuta mtu analingania watu katika miziki na katika nyimbo na katika mipira na katika nini, dunia na upuzi wake, huyo hana kheri hata kidogo. Qur'ani katika suratu Fussilat inatuambia mtu aliye bora na mwenye kheri tena kemkemu kabisa ni yule ambaye anawaita, anawalingania waja kwa Mola wao. Na ndio maana tunasema ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kazi yake kuu, yawezekana fahamu za watu zinatofautiana mpaka hivi ninavyozungumza, kuna watu wamekwisha nielewa nini kazi kuu ya mtume wetu Muhammad, lakini kuna wengine wanahitaji kuwekwa wazi zaidi. Wacha niwaweke wazi, niseme wadhifa, kazi, amali, sera, system za mtume wetu Muhammad, kazi yake kuu ilikuwa ni da'wa na alikuwa ni da'iya. Yafaa kilugha kusema da'iya na yafaa kusema alikuwa da'i. Na hayo Allah anathibitisha tena. Wacha niwatoe tena suratu Fussilat, niwapeleke katika suratu Al-Ahzab. Allah kasema wazi wazi kabisa, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahida wa mubashiran wa nadhira وداعيا وداعيا
kazi yake na majina yake alikuwa kitwa ni da'iyan, yani da'i, yani mlinganiaji, yani mtoaji wa darsa, yani mtu mwenye kuelimisha viumbe. Katika hadithi ya sahiha anasema inama ana bu'ithtu muallima, hakika si vinginevyo, mie kazi yangu ni moja, nimetumwa kuwa mwalimu. Ndio maana nimethubutu kusema ya kuwa wasemaji duniani wako wengi, tena wengine wana ufasaha wa hali ya juu. Kuna watu wanaweza kasimama kwa watu wakawahubiria robo saa na viumbe wote wakasema huyu ndio anayefaa kuwa kiongozi wetu. Maneno mazuri matupu yasiyoegemezwa katika Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad huwa tunaziita kuwa ni maneno yasiyokuwa sahihi. Na ndio maana Allah anasema katika suratul Hujurat